Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Ni Mungu amenibariki kidogo, amenipatia kazi mahali ninafurahia, sababu kila asubuhi nikiingia katika hiyo kazi, nikikaa kwa kompyuta yangu nataka kufungua nianze kazi, ninaona kompyuta inatoa message inasema tips of the day. Na ikisema tips of the day, inaweza kutoa message labda tu naijua kila siku. Mfano, inaandika message ya kwamba unajua ukifungua hii kompyuta yako unaweza kupata email, make sure usifungue la attachment ambao hauijui. Siku nyingine unamuke napata na kutumia message inanieleza kwamba unajua kwa phone yako kunaweza kuwa application ambayo inatumika in background, na inaweza kuwa natoa information yako, ma pesa yako ya information mbalimbali ipeane kwa watu wa strangers. Na just una click okay, napata message. Na ikanifurahisha sana kila wakati niko na tips of the day. Na nikawa nakumbuka leo ya kwamba naweza upatia Mkristo moja tips of the day. Basi Mkristo mwenzangu, nina tips yako siku ya leo. Na tips yangu siku ya leo ni sababu ya kutoa sehemu ya kumi kanisani. Habari ya sehemu ya kumi kwa watu wengi inaonekana kama vile tunafanya ukora kama wachungaji. Inafanya kama vile tunaibia watu. Lakini habari ya sehemu ya kumi haikuanzishwa na Mungu. Sehemu ya kumi ni sheria kutoka kwa Mungu. Kumbukeni katika kitabu ya Malaki, Biblia inasema ya kwamba tunamuibia Mungu na tunaweza kulaaniwa kupitia kumuibia Mungu. Na inafanya maisha watu wengi kose kuendelea. Inasema tunapotoa sehemu ya kumi, Mungu atatufungulia milango ya baraka, Mungu atatutendea mambo ambayo sisi wenyewe tungeweza kuyatenda. Mungu utupigania, Mungu ututetea, Mungu tupatia kibali, favor, unaweza kuingia mahali pale ukutarajia, Mungu pigana na maadui wetu kupitia tu sehemu ya kumi. Basi tips of the day siku ya leo. Wewe Mkristo, wewe mzee wa kanisa, wewe mchungaji, kumbuka sehemu ya kumi. Kuna wachungaji weko chini, wachungaji wengine, kumbuka ule mchungaji anatumika naye, peleka sehemu ya kumi kwake. Kama sio vile, peleka kanisani, iwekwe pamoja ifanye kazi ya Mungu. Ukiwa kiongozi, ukiwa Mkristo, ukiwa mchungaji, toa sehemu ya kumi, tuweke pamoja tufanye kazi ya Mungu. Mimi kibinafsi na familia yangu na watoto wangu wote nimewafundisha hivyo. Kila wakati unapopata pesa, tunatoa, tunaweka pamoja hiyo sehemu ya kumi ifanye kazi ya Mungu. Tukitaka kusupport mtu, tunatoa pa hiyo sehemu ya kumi, tunatumia mtu. Tukitaka kufanya kazi yoyote ya kanisa, tunatoa pale, inatusaidia kufanya kazi ya Mungu. Na tumeona Mungu akitubariki. Ninaona Mungu akinifungulia milango ambayo hata ndugu zangu hawangeweza kunifungulia, sababu ya hiyo kitu kutoa sehemu ya kumi. Sehemu ya kumi ni baraka kubwa kwa Mkristo yote mwenye kuheshimia kutoa sehemu ya kumi. Jaribu tu utajione. Mimi nimejaribu katika maisha yangu. Kila wakati natoa sehemu ya kumi bila kumuibia Mungu. Watu waniuliza, wasiponiuliza, hiyo ni kitu niliwekea katika maisha yangu zaidi ya 10 years ilipita. Kila wakati nikipata pesa natoa 10% yangu naweka pembeni. Nimefundisha watoto wangu wote, na kila wakati wanapopata pesa 10% kwanza ni ya Mungu. Kama utoe sehemu ya kumi, unafananishwa na mtu ambaye alilima shamba, kisha kulima shamba haweki sehemu ya kupanda mwaka kesho. Sehemu ya kumi ni kama ile mbegu unaweka kupanda mwaka kesho. Hasa ukikula mahindi yote mwaka hii, mwaka kesho utapanda nini? Wewe unatoa kalanga kwa shamba, unakuja unakula karanga yote, na mwaka kesho utapanda nini? Basi tunahitaji kuacha sehemu ya kutusaidia kutupatia mapato mengine siku nyingine. Sehemu ya kumi ni kama mtu anachugua avocado. Kama ta avocado, unakula avocado angata na musa yake ndani unakula. Hiyo sehemu ni sehemu ya kufanya kazi siku nyingine. Unakata mwembe, unakula mwembe, unakula paka na ile kitu ya ndani. Hiyo kitu iko chungu, hata inaweza kukua. Sababu gani? Unakula kitu mbaya utaji kula. Mungu mwenyewe akawa mwerevu, akaelezea Adamu, akamueleza ya kwamba miti yote ya shambani utakula, lakini mti ya katikati usile. Hiyo mti ya katikati njo ile Musa ilikuwa ndani ya avocado. Hiyo mti ya katikati njo sehemu ya kumi. Akasema hiyo mti ya katikati ni yangu mimi Mungu. Ukila hii utakufa.
inamaanisha Mungu alichukulia sehemu katika bustani akasema kula hizi vitu zote, lakini hii usile ni yangu, sehemu ya kumi ni ya Mungu. Mchungaji mwenzangu, mzee wa kanisa, kijana kanisani, mama kanisani, sehemu ya kumi, jaribu hiyo, utamwona Mungu. Kuna mambo mengi ambayo inakwama katika maisha yetu sababu atutoe sehemu ya kumi. Basi tips of the day, toa sehemu ya kumi, utamwona Bwana. Nimekueleza, nimejaribu mwenyewe, nimeona Mungu akifanya mambo makubwa juu ya maisha yangu. Hata kupanda mbegu, hiyo itakuwa tips ya siku nyingine. Nitakueleza namna nilikuwa napanda mbegu na namna nimemuona Mungu. Basi tips of the day, sehemu ya kumi, toa kanisani, sehemu ya kumi, patia mchungaji wako, sehemu ya kumi, ache fanye kazi ya Mungu, na we Mungu atakupeleka mbali. Barikiwa sana. Ni Albert Makila, mchungaji.